Wa. Hiyo ni kadi. Hebu nione Susan Lurambi anatufungia. Hiyo kitengo. Susan Lurambi anatufungia. Hello. Hello. Baba Tirim. Baraza Power. Hamala Tialala. Delegates ODM. Asante sana. Kwa majina naitwa Susan Omondi. Woman leader Lurambi. Baba Lurambi, tunataka kukuhakikishia tuliona pale SG alitangaza tulikuwa number 2. Lakini next time kama atakuwa anauliza hiyo swali utakuta tuko number 1 kwa registration. Mikakati yetu tumeanza kupanga na mheshimiwa wetu Hamala, na baba tunakushukuru sana pamoja na Governor Emeritus Oparanya vile mulituletea Bishop Hamala. Ameanza kuhit ground na kila kitu inaenda kukua sawa sawa. Pamoja na Governor wetu Baraza, kila kitu inaenda kukua sawa. Baba, jambo langu la second last, ningeomba next time kama unarudi Kakamega, si uite tu mkutano ya wamama delegates peke yake. Mapinduzi. Na wamama wakue na mambo yao na baba, sivyo? Mapinduzi. Mwisho baba, sisi wamama wa grassroots, saa zingine tunakimbia hapa na pale tukifanya campaign mpaka tunaishiwa. Ikifika ile wakati ya matunda baba, nomination specific. Baba, tunakuja tunafanyiwa ile kitu. This time round baba, tunakuomba tafadhali utu consider wa mama wa grassroots kwa nomination, at least hiyo list tukue kipaumbele. Na kwa hayo machache, asanteni sana viongozi. ODM power. Basi ninafunga. Nataka nirudishie program gavana, alafu amlete deputy party leader, tuende kwa baba washughulikie yale mambo wananchi wamesema. Sikali kario, me am a small fish in a big pond, so I leave the big fishes to answer, isn't it? Yes. Aya. Aya, aya. Kwa sababu ya muda, ODM. ODM. Na